Atoi Mashariki, unaacha comment pia comment section, unatamani tuzome kwa wapi, maoni yako ni yapi na ni kibao kipi ambacho ungependa tukuchezee. Lakini imefika ile time nyingine ambayo tunajumuika na wageni ambao wengine ni mjengo. Tunaanza pale na the youngest loader, namzungumzia @katelo_official. Inakuaje? Yeah man, niko fit, niko fresh. Eh kabisa. Tuchapi ile intro yako wenzetu ndugu yangu. Oya oya oya. Eh mimi naweza niita Katelo au naweza niita kwako Mbogi ni Kimonyoski ila kusako ina the area representing. Yeah man. Yo kabisa. Alafu naona Katelo hujakuja peke yako, umekuja na wenzako, umekuja kuwakilisha sana. Hapa hivi Royal Labels. Tuko ina the area representing. Yeah. Yeah man. Nani hawa? Nataka tuanze na hapa, sio? Kwa shoto kwa karibu kwa Katelo hapa man kulia. Kwa majina naitwa Frank Lemeyan. Director Royal Brands. Royal Brands, sio? Hapo wenzako nakuita nani? Mimi ni Token Kario. Mimi ndio na handle social media accounts za Royal Brands. Kabisa, noma. Hapa mimi naitwa Freddy. Naam. Mimi ndo nafanya nimeshughulikia entertainment Royal Brands. Entertainment. Kivupi anajua entertainment tayari ni kubwa, tayari kuna social media, kuna nini. Yeah. So kuna specific kama yote general. Si tunashughulikia tu general tu, yani entertainment. Naam. Bado tunafanya branding, photography. Naam. Yeah. Kabisa. Yeah. Kabla nirudi kwenu, Katelo, kuna mambo nataka tuweke sawa kwanza, sio? Yeah. Ah, Oktoba tarehe 2 unakumbuka nini? Oktoba? Tarehe 2. Tarehe 2. Naam. Sikumbuki kitu. Kumbuke kitu, ulikuwa umeweka post ambayo ulikuwa umeweka, umepiga picha kama ya wanasiasa, alafu ni kama umeweka boxing hivi. Yeah. Alafu ukasema official campaigns begin on October 10. Yeah. Tumengoja kutoka Oktoba 10 mpaka leo hii imekuwa. Campaigns kwanza zimecheza director of campaigns kwanza tujui yako missing. Naam. Director of campaigns kwanza amepotea kidogo, ni kama alienda inaitangwa kwenda MIA. Naam. Kama njege walikuwa namtafuta tu, lakini director of campaigns, lakini atakuwa anarudi. Naam. Campaigns tutapiga tu. Kabisa. Ni urais wa nini kwanza? Hebu weka wazi, yeke bayana sawa. si voice tu wageto pia anaweza kuwa nini? Prezo wa inchi. Au ni prezo wa inchi, utakuwa rais wa inchi. Sikia, miweka wazi, miweka sawa. Kabisa, alafu September tarehe 23 unakumbuka nini? September? Tarehe 23. Tunakumbuka ni ati ilikuwa 10 days after birthday yangu. Yeah. Sasa huyu ni jamaa ambaye tunashare birthday month au vipi? Lakini kuna post ambayo ilikuwa imewekwa na the king himself ambaye unamuita the don wewe, sio? Aliandika hivyo Octopizzo, aliandika now this is a raw cipher, sio hizo zingine zenye ziko choreographed kwa studio na rangi nyingi na mamoshi. Hapo ukiona moshi jua ni cheni natembea. Shout out sana Katelo official na gangi yangu yote ya Oyole na kwanza leo king wa Kayole na tambua ni Luchi. Sawa. Huko ichukua kaandika pale Instagram don himself amekubali Octopizzo. Mwanzo tunaona Octopizzo ameposta kwenye mtandao wa Instagram, ilichukuliaje ile safa ya vijana ambao unao support? Au vijana mazeni niliona even yokto alipost mazeni niliona ni big deal, yani ilikuwa breakthrough tuseme kwa wao vijana, because haikuwa expected, haikuwa don himself pia hapa pichulo ati hiyo saifa, lakini vijana niliona iliweka morale sana, iliwa motivate pia mimi in general, tulikuwa tu wote motivated na tukaona wanaweza mbaya sana. Naam. Eh. Ndio wamesainiwa chini ya Katelo Foundation ile hatuko tuseme tuna watu kama tunawake tuko na vision moja. Si ni mabro, si tunaambiana, si lazima tukue kila kitu iko under papers. Sisi tu tuko na direction moja tuna take. So sisi uchapiana hapa pale kitu ya kudu, vitu ya kudu. So decision iko inamekiwa na sisi wote. Na kale ka ujanja kidogo niko nako ka industry tunapushiana tu. Kale ka ujanja kaloli bidio saa tu. Aitwa Katelo, the youngest lord. Anajiita hivi sasa hivi the youngest lord, sio? Katelo, muonekano tofauti sana kwenye nywele. Majegeo atakusumbua? Zayo, wezi ni vuruga yani. Nasema tu ni as in tu manjege unajua tu pia. Kuna lingana dread ziko maeneo mbili. Kuna zenye unaweza vurugwa nazo. Shona zile tu wewe umeroll azijaienda rita acha azijaiguzwa na mtu azina die. Azina nini hizo nazo utavurugwa. Lakini ukiona at least umejaribu kuna effort unafanya kuzishughulikia, unajua wezi sumbua. Kabisa. Ndio tuingie kwa Royal hapa, vijana wa Royal. Swali la mwisho. Bondox Gang wakati wanaanza, mimi tumekutana na event nyingi sana na kuona nao unawasukuma sana. Alafu siku hizi kidogo ulikuwa una introduce alafu unawaacha ama ilikuwaje? Bondox walikuwa wananibamba kimuziki before hata nipate breakthrough. So mimi nilipata, so nikawa push tu ile level lenye watajisimamia pia wenyewe. So nirudi tena kwa ground tena nicheki wengine, niwafikishe penye nafaa kufikishana.
ni uangalie tu back ya mwenzako tu wa ghetto, so tunaona wasukuma tu wote. Expect pia kuna wengine, pia kuna gangs zingine pia nitasukuma hapa pale. Wakishafika pia hao iko ni tani yao kusukuma wengine mzee. Hivyo ndio inafaa. Wale vijana ambao walifanya nao lol video. Sasa hivi unajikona kama riot, sio? Wanajita riot. So riot tutarajia tutakutanisha collab na Bundox hivi karibuni. Collab ni mingi. Zitakuwa tu zina drop hapo hivi soon. Tuseme tu zitakuwa zina come. Unaweza expect tu na anyone. Hadi kuna hayo hapo hivi na papichulo hapo, yeah. kuna mingi Sasa umesikia na Octopizzo, yeah. Riot na Octopizzo. Yeah. Umesikia exclusive, niitwaje yeti? Niitwaje? Sikumbuki jina. Hatujapatia jina specific lakini iko tu bado iko riko. Iko riko. Umesikia iko riko, iko kwa jiko ama nini? Iko riko kwa jiko. Kumbe nashika, naelewa mambo siku hizi. Tukuje hapa sasa vijana wa Royal, sio? Sababu tunaenda na Kimo, acha tufuate Kimo leo. Au vipi? Kwanza tuambie mbona mkaamua kuanzisha tamasha la Genge Festival? Okay, Gengeton Festival imekuja kutokana na jina yenyewe ya Gengeton Music inafanywa na vijana. Naam. So target yetu, so kunda kwetu kwa Gengeton Festival ilitokea na sisi kama brand tunafanyanga, tuko na activities tunafanya kama brand, tuko na entrepreneurship na tunajaribu kufanya vijana waingie into entrepreneurship sisi sana sana kwa ajiriwa. So apart from that tuko na okay, Royal Brands iko na divisions mingi, so kuna mnyamesimamia mentoring na entrepreneurship, so tuko na ni best tukicheki tukileta entrepreneurship fun na maybe mentorship into kitu moja. So patia mentorship tunafanya tuna promote responsible sexual behavior na general social behavior sana sana kwa vijana. So tuko na Gengeton Festival is the best way to go about it kwa sababu vijana wengi wako into Gengeton Festival kwa jana, so itakuwa a very nice platform kwa itawaleta pamoja wote na tuweze ku accomplish what we kinyi tulipanga kabisa. Mpokeze mwenzako hapa tu, umesikia ameiweka sawa, ameiweka wazi kabisa. Mbona mkamui ifanyike Narok? Ile mwa Narok tulikuwa tunataka kupeleka mali unique, si mali watu wamezoea. I wanted a place where people will have fun as they travel and they will enjoy. We are catering for those people that are wale watu wako wanapenda kusafiri, unanielewa? Na pia tulikuwa tunatarget hiyo area, yani ile area nikai imesahaulika na yeti kuna talents, a lot of talents. Yeah. But nini watu ambao mnatokea huko tuseme ndo yani background ni huko ama inakuaje? Background si huko. Yeah. Labda tu mmoja tumetoka huko, lakini naam. Tunatarget pia county zingine, tutataka kila county. Kabisa. Yeah. Mpe mwenzako. Juzi niliona kuna audio Mombasa, so Narok na udio Narok. I say no masio. Tukuje na audio kila county. Pia kuongeza kwa naam. Nini mzee tunafanya yeye? Unajua hadi? Naam. Gengeton manze tu atakaifike. Hiyo naye manze. Iko yani kitu ukiwadi wapi kila mahali unaimba. Unaona pia Narok hatuwezi acha nyuma. Naam. Ati zote zikoange tu jiji kila kitu mnaleta jiji. Naam. So ifike huko Narok, Embu, Murang'a, huko kwa udi wa Murang'a huko kila mahali. Kabisa. Na bado ungeendelea kuzungumza. Nimeona wasanii kufikia sasa ambao mmewako nao pale wa Gengeton ni kama tuseme sailors, sio? Watakuwa wote ama ni sailors peke yao tu? Kutakuwa na wengine pia. Kama kina nani wataje? Mhm. Naweza sema kama naam. Ambao wameconfirm tuseme labda. Wenye mas confirm. Yeah. Okay, tutakuwa na Sailors. Naam. Kutakuwa MC Supermarkers atakuwa. Naam. Huyo lakini pia atakuwa. Unajua pia hiyo ni first yani, ni Nation kidogo. Karege Nation baadaye. Yeah. So Marcus pia atakuwa. Kuna pia wasanii wengine pia upcoming, unaona? Jupia Katelo pia, unajua pia alikuwa msanii Before ajulikane pia kuna wenyewe. Mnajua alikuwa msanii wa gospel, alikuwa anaimba sana. So kuna wale pia wasanii tuko nao wetu. Unajua pia msanii lazima aje talanta yake tu. Kuna apart from that kuna wasanii pia. Ngine nitataka kuintroduce. Naam. Kabisa. Yeah. Katelo ningependa uweke sawa, uweke wazi. Hawa ni vijana ambao tumesema kwenye game tunaona wakifanya matamasha mengi labda ambao tumeona kwenye public. Ushanielewa? Ilikuwa vipi wewe kukubalia kufanya tamasha na unakuaminia? Kitu ya kwanza ni tulipata nao akanipatia vision yao. Nika believe na vision yao. So juu nilikuwa nime set up tunajita Telo Foundation, Telo Foundation. Nikaona ni poa sasa tu collaborate nao tulete kitu poa juu apart from kuwa na Genge Festival kuna watu wanakuja kuna nitangwaje
Okay. Mentorship. Kuna mentorship ya. Yeah, because the Tello Foundation pia inahusisha pia mentorship. Tukaona pia because kwa ile tamasha si ati ni waimbaji tu peke yake watakuwa wanakuja. Wana pia kutakuwa na wale mayouth man wenye wamekuja ku set up hapo biashara. Watakuwa wamekuja hapo hivyo uzie wasio nyako kwa business. Kutakuwa na zile manganya zenye zitakuwa zinapeleka watu road trip because watu watakuwa hivi na manganya. So tuna ni because Tello Foundation ina focus na ku create jobs for youths. Because ni onanga okay vision yangu ilikuanga nimeona sana system yetu maybe ya education in encourage sana education more than creativity and entrepreneurship, so asa ni watu wenyewe wameingia kwa entrepreneurship au ni mavijana wenyewe wajisimamia wale bamba juu ni vision yao ni mavijana wadogo ni mavijana maybe hata hapa hivi wengine ni wa yangu niliko sidanganywa na mwili lakini lakini wataelewa ni wasewa yang but wako na vision kubwa juu kijana mdogo kijana tukiwa yang hivi kuweka festival ni kitu ni vision big sana so kama kushirikiana nao because ya vision yao kabisa. Tukiangalia tukija hapo kwako. Ukiangalia mko mnaangalia vigezo vipi kwa wasanii wapi ndio mkaamua kwamba kando na kuangalia kwamba wanapiga gengeton. Vigezo vipi vina ambavyo mko mna consider ndio mchague msanii. Okay, tulikuwa na actually kulikuwa na meeting yenye tulikuwa before tuanze ku publicize the event. So kwa meeting tukaketi chini tukatable wasanii wagani tunaweza waleta impact yenye wataleta kwa event. So tuliangalia kadhaa. So saizi vile amesema tumesha sign sellers gang. So kwa kulingana na sisi maybe inaweza kuwa our opinion yetu labda kwa wengine ni different, lakini kulingana na sisi tulicheki kuna vile sellers wako na wanakuza na momentum fulani as in wako na mpangilio na strategy yenye wanaingia nayo kwa game apart from strategy, so wanaendanisha sawa sawa na sisi ukiangalia. Okay, wako under Mwalimu Rachel, so under Mwalimu Rachel ni pia yeye ndo msimamizi wa MRX Media, wanafanya pia mentorship and such, so tuko na itaingilia na fiti na exactly what we are doing bado tunafanya mentorship, so kuleta sellers pia ni kama tumeingiza a part of MRX which wanafanya inaitwa MRX Media, so which bado wanafanya mentorship. So inaingia na chenye tunajaribu kufanya kabisa. Mpokeze mwenzako hapo, kiingilio ni hela ngapi? Ingilio ni 500 shillings regular. 500 tu. Lakini kuna ile road trip ni 1500. Naam. Yeah, lakini kuanzia 27, that is on Wednesday. Naam. Mpaka 30th, tickets ni 400 shillings. Yaani hiyo ni tuseme kama Black Friday flani. Hivyo sasa. Happy hour. Naambia hivyo na producer. Popo kuna ambazo mtaka kutoa kwa mashabiki ambao wanatazama bibi wa mashariki. Joe, wale wenye wanatuwatch saa hii. Tunataka kuacha pia event by the way itakuwa very yeah. Itakuwa tu mambo serious juu unaona yuko Adika Taylor kwa side yetu pia. Yeah. Itakuwa pale tarehe 8 si ati tunabahatisha. Yeah. By the way, event yetu ya kwanza tumekuwa na kadhaa huko Narok. Yeah. Zilienda venye zilienda lakini zilikuwa successful. Naam. Tulikuwa tu hivi venye tulikuwa. Si ati ni kitu tumeanza juzi hata si ya kwanza. Naam. So wenye wanatucheki tunawaambia tiko ziko hadi mwenye anataka kesho nini delivery ni sari. Wanaipata vipi? Namba unaweza anaweza save number. Sasa ichukua yaombe kamera nambari 4 hiyo. Unaweza chukua number 0768711353. Rudia tena. 0768711353. Naam. Ama unaweza chukua pia 0710650420. Jo, wenye wako na Narok pia. Ningependa kuongeza kwa hiyo. Yeah. So kwa wenye wako na Narok tuko na kuna njia mingi za kupata ticket. Kuna online platform, tuko na M-Pesa. Naam. Ovich M-Pesa ziko hapo kwa posta ama uki WhatsApp hiyo namba atakupea details zote. Naam. Then kuna physical tickets, zile hard copy, ziko pale Shepherd's Hospital kando ina Midrock Narok, Shepherd's Hospital opposite na Kenol petrol station. Na kabisa. Pia delivery vile amesema ni sari. Naam. Kabisa. So acha nimpe Katelo the youngest lord hapo amalizie sababu yeye ndio kama kiongozi wenu naona hapo asema maneno yake ya mwisho vitu kama vile. Lakini watazamaji na wasi kwamba umesikia itakuwa ni tamasha kuwaka na moto. Itakuwa tamasha aina yake. Tamasha ambayo jetokea tamasha kwanza kabisa Gengetown Festival. Najua mnakubali muziki ambao sasa hivi ndio umekutoa wala muziki wa hapa Kenya na hapa Afrika Mashariki. Sio vipi? Ingia pale tafutizo namba, mcheki, ingia pale Instagram pia Gengetown Festival, sio? Pale at Gengetown Festival wa check Instagram inbox kuna post utaona pale au vipi, ila kwa sasa nimwambie Katela awape maneno yake mwisho kabisa na upio kimaliza maneno ya kundi zima. Yeah, ni sawa sawa. So to set date manze tu ma calendars usiku tuingia hapo hivi kwanza ma youth man twende tujibambe
itakuwa event noma, so tutana kukiwa na muarifu we muite tu tuingie hiyo tuingie festival apart from entertainment pia mentorship na nini so pia mimi hata unaweza kuja tu kwa DM yangu pia maybe nitakuwa na pena tickets mbili tatu nitakupeleka tu na rada ndawapatia tu tickets kadhaa hapo hivi kumotivate tu wale wasiwako tu hapo hivi mtaani wasanii wenye wako hapo hivi home mazee na wajafika bado jo hard work patience mazee respect process tunasonga sisi wote my youth mazee ni time yetu so tujikakamue mazee tutarise so kazi safi na bidii kabisa na usisahau God. Mitandao ya kijamii unakupata wapi? Mimi naweza nipata Instagram Katelo official, Twitter ni official Katelo, Facebook hiyo page yangu ni Katelo official. Nilipunguza dancer points niko hapo pia TikTok official Katelo. Snapchat pia. official Katelo. Naam. Yeah man. Kabisa lema yani. Yeah. So tuambie yenyu yote pamoja tu kwa haraka haraka. Yeah, so kinyaja taja ni yenye tujasisitizia ni genge ni hiyo road trip. So tunaita road trip to Gengeton Festival. Naam. So ni distance, so ni 3 hours kutoka hapa hadi Narok. So kutakuwa na hiyo itakuwa road trip experience ni 1500 bob peke yake. Then unapata hiyo to and from na unapata a free entry pass kwa gate. Yeah. Yeah. Kabisa mtendo wake jamii unakuta. Mwanzo hapa hivi nitakuwa naisemia tu hapa hivi ya kwanza juice sema mahali pengine so exclusive. Nitake tu anytime maybe label music label inaweza kuwa inaanguka. Ya Katelo. Yeah man. Inaitwaje? Azi si yangu wetu wetu Karada. Nifuate hapo kwa page inaweza kuwa inaanguka anytime mazingira kwa sana. Sasa kabisa. I say noma. Facebook tu Instagram unawapata wapi? Mimi wananipata kila mahali ni Ken Kario. Ken Kario. Twitter, Instagram and Facebook. Naam. I say huko. Yeah. Mi IG utanipata Dexter Gavi, FB utapata Inspector Dexter, hizo tu. So. Mi yangu nitasema ya brand utapata ya Gengeton Festival, Instagram bado kuna brand Royal Labels, Twitter Labels Royal. I said. Yeah. Kabisa imekuwa shani na fahari kubwa sana kujumika nenda na mjengo na nikipata wakati nitahakisha pia anakuja huko tuwakilisha au vipi? Ah, atakuja na timu zimu. Pige zile lap zako hapo tuchangamke sio unaelewa aisee kabisa umekuwa ni Katelo na vijana wa Royal kabisa ambao wameandaa Gengeton Festival tamasha la aina yake ambalo litakuwa linafanyika tarehe 8 Disemba na pia umesikia kuna Royal Trip so ingia pale kimbia katika mtandao wa kijamii wa cheki alafu ambie vipi bana nataka hizo ticket afu tusababisha vitu viko sawa vile ila kwa sasa tunataka tupate burudani tamu muziki mtamtiesko uko tayari aha yeah, you ready to-